anguko elimu, asilimia 60 wapata sifuri matokeo kidato cha 4 shule za serikali chali. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia Askofu Shao ndugu wa Padri Mushi walia na serikali. Gazeti la Majira linasema mauaji ya Padri Zanzibar, Pengo atoa tamko zito, asema vyombo vya ulinzi na usalama vimechangia, adai waraka wa Uamsho ulionyesha dalili za tukio. Ni gazeti la Majira. Lakini pia shule binafsi zaongoza matokeo kidato cha 4, serikali yashtushwa kushuka kwa ufaulu. Huko gazeti la Uhuru likisema mauaji ya Padri Mushi, Pengo Shao watoa tamko, SMZ yajipanga kuwasaka wahusika. Na pia tunaambiwa matokeo kidato cha 4 balaa, wanafunzi 240,903 wapata sifuri. Ni gazeti la Uhuru. Na kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima, matokeo kidato cha 4 aibu tupu, idadi yao iliyopata zero inatisha. Ni Tanzania Daima. Na kwa upande wa gazeti la Jambo Leo, mauaji ya Padri Pengo asema inaumiza, Marekani kuwasaka waliohusika, kafu ya lani. Pia matokeo kidato cha 4 wavulana waibuka kidedea. Ni gazeti la Jambo Leo. Moja moja anaanza kukusomea gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, ikisema anguko elimu, 60% wapata sifuri matokeo kidato cha 4 shule za serikali chali. Habari kamili inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.